Oi, oi, mambo vipi, it's your boy Danmo Classic and we are doing the pranks again. Tuko Kitale Town. Then kuna dem nimemuona hapa, ametokea kwa liquor store, amezuba. Sijui kama amechapa kitu yake ama hajachapa. Acha ni muprank nisikie. Nataka nimkatie, nijifanye nimetoka majuu. Hey, mambo? Poa. Uko poa? Yeah. Pole. Nanyongwa bana na mate. Sorry. Umetoka kwa liquor store. Unafanya hapa? Hapana. Umetoka kushika kitu yako. Yeah. Oh, mimi naitwa Dan. Na nimetoka nini? Nimekuwa Qatar for 3 years. Na nimerudi nikapata bibi yangu bana alihama. Na ameenda na vitu zote za nyumba. So mimi natafuta tu dem mwenye hata kani kumpeleka. Ebu gojo, unanipeleka speed. Umetoka Qatar, umepata bibi yako wameyama gani ndio gani? Ya nimetoka Qatar, nikakuja Kenya. Uh-huh. Mimi ni Mkenya. So nikapata bibi yangu amehama na kila kitu kwa nyumba. Uh-huh. Eh bana, na watoto. Sasa mimi nimebaki niko lonely na unajua Qatar bana hiyo miaka yote 3 sijai kuonana na demu yoyote. Sasa mimi natafuta tu demu mwenye hata naweza mlipa. Mhm. Nispend hata night na yeye nikumbuke kwa vile wewe tu ina feel hata. Hata ndamlipa, ndakulipa basi. Nataka nikukulipa. Unatafuta mani mimi unanihitaji. Wewe sasa si nimekuona tu nikasema nikuje niongee naye. Okay, think you are good guy. Mhm. Unalipa how much? Nakupea hata so. So. Azi, hadi Qatar I'm sure that cannot work. Ah. So si mbaya, si utakula kwangu, yuko drinks, yuko kila kitu, then mimi kupige so asubuhi. Basi 150, wajia tuwezi kwa sana. Izi, ebu ongeza, 150 is too low. So, at least hiyo ni poa than kukosa, unajua sasa pia huko Kenya uchumi ni mbaya. Sijakosa, na venye nimepale, nimesimama hapa hivi, naweza pata wengi. Sangali. Niaje. Poa sana. Basi tufanye aje basi 170. Si, tebu toka kwa 1. 1. Basi 200. 200 toka kwa 2 na toka kwa 10. 200 iko sawa. Basi nifanye 500 basi ndakwa. 500 ni mingi, 500 ni mob. Ah. 500 mpaka asubuhi ama saa jioni tu. Of course I will come for sleep over. Siwezi kuja na nikatoka usiku. Naogopa giza udo. Paiso ni mingi bana. Paiso hapana. 250. Hai hapana. Hebu nifanye. Kama ni paiso tunaenda kwako ni kule food yako na nilale huko. Kwangu? Zi na my man akitokea ndafanyaje? Haina shida. Si mimi ni waiter, I can fight. Naweza nikamfight. Uko sure unaweza fight a boxer? We, paiso. Kwako. Sindio? Paiso kwako? Yeah. Simsa. Na hini sasa umesema mchali yako ni bounce. Oo ndaka ni pigwe. Bounce wana, bounce wana ni pigwe. Triso. Triso kwangu. Basi sifanya foso. Foso 400. 400 ni mob. Triso na uende kwangu. Food kila kitu on me. Kanzo yani kwetu. Mungaza tuso. Umetoka Qatar wewe ni mtu wa nguvu. Nini? Basi triso. Triso utakula kwangu na kuna drinks. Triso na sitakula. Sasa ndako na kuja kufanya nini? Si mechi tu alafu nakulipa tunalala alafu asubuhi unaishia. Mbona si? Hadi si hata uongeze basi hata ka 50 ni tosheshe. Yani itakuwa mob. Itaharibu budget yangu. Itakuwa mob. Okay. Paiso, triso. Which way? Paka supu. Hapa, nusimenembe tunakuja na tulogi. Nimekwambia, triso hakuna food. Mm-hmm. Nikuja tu mechi, alafu tunalala asubuhi unaenda. Ungeongeza 50 ingekuwa fair. 50 bana, sasa unaona hapo utakome ni nyanyasa bana hata ukiona. Kazi. Mm. Okay, we can go. We can go. Yeah. So utakula wapi?
Jisa unajua na tunaweza piga, mimi napiganga mechi na unajua nimekaa 2 years bana, unaweza kufa. Yeah, and I passed through a hotel, so I need to know which side, which way, so that I can prepare myself. Of course, siwezi kuja nikiwa hivi. Ah, tunaenda tu saa hii yani. Mimi ndaka saa hii. Lazima ni pass through a hotel, ni take supper, then tuende. Sasa huko tao tu. Yeah. Ah, tuende tu basi tutakula kwangu. Are you sure? Na siyo, sinipatia mboga nikate juu sijui. Mpaka ukula nini? Noodles. Noodles, na nini? Mpaka ukula indomi? Yeah. Na nini? Tutawajulia mbele. Sawa, so, ini prank. Unaona kuku? Ni prank, cheki, ona, kuja. Wewe kasirika ataki ana kusikia story amejua ni prank manze. Guys, make sure we subscribe Danmo Classic on every platform manze. See you next time.